vile unavyo drive hii point, ina feel ni kama bado you still bitter about the Kenyatta family, kama anajaribu ku record, you still bitter about familia ya Kenyatta, you still bitter about Raila Odinga, wewe bado uko na hasira na wale watu ambao mlikuwa mnashindana nao katika uchaguzi. Hasira gani? Ongea ukweli, ni hasira. Sasa wewe umeniuliza mambo ya Maumbau, si lazima nikuambie pahali shida iko. Mimi sijui kama hao ndio walichukua hadi, unajua ni nani. Si wewe ndio unasema, sio mimi nasema. So acha nikwambie, kuongea ukweli sio hasira. Unajua hapo ndio watu waelewe mimi. Mimi ni mtu wa kusema ukweli. I'm a truthful man. People mistake truth with bitterness. Mimi nikikwambia tulikuta nchi imefilisika, that is not bitterness. It's the truth. Nikikwambia huyo mzee unasema anaongea mambo ya Maumau at service number hajui, that is not bitterness. It's just the truth. People mistake truth with bitterness. How about sisi tumetoka maombi pale, wewe ndio kwa serikali, kwa sababu ndio kwa serikali uharakishe hii maneno badala ya kuwataja kina. Nyinyi ndio mmeuliza, kama hamungeuliza singeongea juu yake. Mimi ngoja, nilikuwa nimekuja tuongee mambo ya uchumi na kahawa. Naam. Sasa mmelete mambo ya Maumau. Naam. Sasa mnataka ninyamaze, si lazima nijibu nyinyi. So kama hamtaki tuongee hiyo topic, wajua muache kuuliza. Tupe way forward badala ya kuturudisha pia tena nyuma kwa wale watu ambao hawajui mambo. Lakini nikuulize, ukienda kwa daktari, tuambie huyu field marshal atasaidika namna gani kupata shamba? Kuna shamba la serikali mahali, ama labda kama wale ambao unasema walichukua haya mashamba, kuna kitu kwa serikali inaitwa kuchukua kwa lazima, you know, compulsory acquisition. Serikali inaweza chukua ikapatia hawa watu mashamba, kwa sababu wako wanajulikana, familia zao wanaishi in abject poverty. Mimi nakwambia ukienda kwa daktari ukiwa mgonjwa, ndio daktari ya kutibu lazima kwanza a diagnose what is ailing you.